hao sasa wanasema hawawezi kushiriki katika shughuli za kiuchumi kama vile kilimo. Ni taarifa hii na nyingine nyingi ambazo tutazipata kwenye mseto wa taarifa zifuatazo. Mkurugenzi wa jinsi ya kaunti ya Tana River Agri Nyangweso amekariri wito wanawake kumiliki ardhi, akisema hatua hiyo itawezesha wanawake hao kujitegemea kifedha huku wakichangia maendeleo ya kiuchumi katika kiwango cha kitaifa. Sub team ilikuwa kufinance jinsi ya kufinance ile kilimo ya kina mama, ili wakina mama pia waanze kufanya kilimo biashara, kilimo yenye itawasaidia waweze kujitoa umaskini. But utapata ya kwamba wakienda kwa zile nini benki zenye zinapeana mikopo, wengi hawana collateral, hawana ile kitu thamani yenye wanaweza weka kwa sababu hawana title deeds zina sana sana hasa siko na wanaume. Kwingineko, makasisi wanawataka Wakenya kuwa wavumilivu licha ya gharama ya juu ya maisha. Pia wamewataka viongozi wa kitaifa kulipa kipaumbele swala la gharama ya maisha katika mazungumzo ya maridhiano yanayoendelea. Serikali ya kaunti ya Kilifi kwa upande wake inasema kuwa imetoa mafunzo kwa wanasaikolojia watakaotumwa katika vituo vya afya kote kaunti hiyo. Viongozi wetu wa kisiasa sasa wanafanya mazungumzo. Hiyo tunaona kwetu ni wameitikia sala ya maaskofu ambao waliomba sana kwamba swala la gharama za maisha lisiwe politicized, liweze kupatiwa kipaumbele, kwa sababu njaa haijui chama cha mtu, inajua tu mahitaji ya muhimu. In Kilifi County we have councillors. Juzi tuli train councillors ambao tunataka kuwa attach in all the wards in Kilifi County ambazo ni 35, ambayo tuasema wewe mboko pale nje usiwe na jambo na ukalieka moyoni. Na hatimaye, athari za mabadiliko ya tabia nchi katika kaunti ya Marsabit zimesababisha mabadiliko katika majukumu ya kijinsia ya tangu jadi. Wanawake na wasichana sasa hawana budi ila kukumbatia sekta ya juakali kama chanzo cha riziki. Akizungumza wakati akiongoza hafla ya kufuzu kwa vijana zaidi ya 90 kutoka mpango wa ujuzi Manyatani, naibu gavana wa kaunti ya Marsabit Solomon Gubo ametoa wito kwa wakazi kujiandikisha katika vituo vya mafunzo vya kiufundi ili kukuza ujuzi wao. Hapa kwetu Marsabit kuna ile dhana mbaya kwamba mtu akiwa fundi ni kama kazi ambayo haina thamani. Ndio maana watu wengi hawana ile msukumo kuweza kuwa mafundi hapa kwetu. Lakini tukipata hawa ambao dada zetu, ndugu zetu, vijana ambao wamehitimu siku ya leo zaidi ya vijana 90, wanapatia changamoto wale ambao wamekaa nyumbani na wangetumia nafasi kama hii kuweza kupata mapato zaidi na kuweza kujilisha katika maisha ya kila siku. Suleiman Yeri, KTN News. Kenya ilipojiunga na ulimwengu kwa